mimi nakuwa labda niko free. Yaani sometimes kwa hiyo hakikisha. Niaje? Kama kawa. Shwari. Budi. Kama kawa. Da fit mzee wangu. Sasa. Jesus. Jesus. Nikasema nije nikuone. Naweza nikapata 30 tu. 30. Wewe nanga wewe majuzi kati tumekuja kukopa hapa shilingi 55. Umenilipa hiyo hela pako unakuja kuongeza tena deni lingine? Ile Alhamisi. Eh. Wewe usikuja kukopa shilingi 55 hapa. Ndio maana sasa. Ulilipa hiyo hela? Sasa. Kwa deni juu ya deni, si ndio? Ujalipa shilingi 55 unakuja kukopa tena 30. Mimi nitakuwa na akili timamu au mikichaa. Sikize basi. Hilo swali mimi nalikumbuka. Ndio maana nakwambia lazima 30 tu. Mimi najua jinsi gani hapa tunaweka vitu sawa, kila kitu kinaenda sawa. Hivi nanga una akili timamu wewe? Hebu achana mimi. Kwa hiyo wewe 30 ndio inakutoa imani, si ndio maana yake? Wewe sinakudai 50 nyingine. Kwani mimi sijui kama unanidai? Mimi sijui kama unanidai. Mimi najua unanidai 55. Ndio maana nakwambia lazima 30. Nimekuambia hivi siwezi kukupa 30 kwa sababu nakudai shilingi 55 ya zamani. Wewe ambacho uelewi nini? Ah, kwa hiyo tunashindwa kusaidiana kwa sababu tunakuwa tuna visasi, si ndio maana? Hicho sio kisasi, hilo deni. Kwa sababu mimi sasa hivi ndio nina changamoto. Sijui unanielewa. Ndio maana nakwambia mimi wewe uwezi jua mimi harakati zangu zikoje. Kama nikichukua 30 na kuja kuleta 90 au nakuja kuleta 85 changamoto. Hujawahi kuwa hivyo nanga, tunakujua hapa. Ndio hii sasa nakuwa mpya, ndio hii nakuwa mpya. Hii sio changamoto. Hii tunakataa, si ndio maana? Kukataa ila nakuchana wewe kama mwanangu. Ah, sasa sio kuchana kwa nini? Lipa shilingi 55 nyingine 30 nitakukopesha. Sikiliza, sikiliza. Tufanye hivi. Sawa, fanye hivi. Ni 15,000. Hivi nanga una akili timamu wewe? Nipe 55 nikupe 15,000 hii. Ah, kwa mimi unanitupa. Na nini sikutupi ila nakuchana. Unanchana kutunakataana. Na kuona kwambia huo ndio ukweli. Kwa hiyo wewe ndio unausha bwana. Haina noma mwanangu. Wewe kisa sio unamiliki ovena. Haina noma. Taonana tu.